Mtoto wa Kenyatta akakupatia ile panga mrefu ya kulinda inchi. Sasa atoka hapa na ruda anasema oh sasa hii mambo ya Jubilee labda hii election ilikuwa namna gani? Baba angalia hapa. I said when you retire your excellency you must be a peacemaker. Uweze kujishusha jini tena you become an activist. So mtoto wa Kenyatta anataka awe peacemaker. Na hela alifungia watu huwezi kuingia state house, watu hawezi, watu yake ukuwapigia simu hawezi kuchukua. Sasa ukija shindwa brothers and sisters, you accept it. I was with them. Huh? I know most of us, mimi Peter Kenneth, watu ambao tulikuwa huko, Maina Kamanda.